Nimtaje Mheshimiwa Christina Solomon Mdeme, atafuatana na Mheshimiwa Khadija Hassan Abud. Mheshimiwa Jafaeli Masanja Lufungiji ajiandae. Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii. Nami nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema kwa kuniwezesha kuchangia katika bajeti hii leo, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kuchangia bajeti kuu ya serikali. Ninamshukuru sana Mungu kwa neema na rehema zake alizonipatia. Mheshimiwa Naibu Spika, pongezi nyingi nazipeleka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Sisi sote tunashuhudia kila sekta ni maendeleo. Kila kijiji kimeguswa, kila kitongoji kimeguswa, kila wilaya imeguswa, kila mkoa umeguswa na taifa zima linasonga mbele. Pongezi sana kwa waheshimiwa mawaziri, kaka yangu Balozi Hamisi, kaka yangu Profesa Mkumbo. Hongereni sana sana, na manaibu mawaziri na makatibu wakuu wote na wataalamu wote, hongereni sana. Pongezi nyingi kwa kamati ya bajeti. Hongereni sana kamati ya bajeti kwa kazi mlioifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee tunaipongeza sana serikali yetu kwa kuja na bajeti ya kujitegemea kwa 74%. Bajeti hii inakwenda kuwanufaisha wananchi wa makundi yote. Bajeti hii inakwenda kusaidia utekelezaji wa dira yetu ya maendeleo. Tabasamu la mama linakwenda kuonekana katika kila sekta. Kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya kazi na utu, tunasonga mbele, inajidhihirisha katika bajeti hii. Kazi zinakwenda kufanyika kila sekta. Utu unakwenda kujidhihirisha katika bajeti hii. Tunaona elimu bila malipo ipo katika bajeti hii. Tunaona misamaha ya kodi na ushuru, huo ni utu. Tunakwenda kuona maboresho katika sekta ya afya, huo ni utu. Tunakwenda kuona maboresho katika miundombinu, huo ni utu. Tunakwenda kuona kufungua ajira takribani 1,700,000, huo ni utu. Tunakwenda kuona, tunashuhudia umeme kila kijiji na vitongoji, huo ni utu. Tunakwenda kuona maji mwa yanamwagika, huo ni utu. Mheshimiwa Naibu Spika, utu wa mama ni mkubwa, lakini taifa linakwenda kusonga mbele kupitia mageuzi ya kiuchumi. Bajeti hii Mheshimiwa Naibu Spika ni nzuri, ina sifa nzuri. Mimi hapa nitataja baadhi ya sifa tu. Sifa ya kwanza, hii ni bajeti ya kizalendo. Sifa ya pili, bajeti hii ni ya kujitegemea zaidi. Sifa ya tatu, bajeti hii ni ya kulinda wazalishaji wa ndani. Sifa ya nne, bajeti hii ni ya kukuza viwanda vya ndani. Sifa ya tano, bajeti hii ni ya kukuza uchumi. Sifa ya sita, bajeti hii ni ya kuinua na kuwalinda wafanyabiashara na wawekezaji wapya kwa kuwaondolea msamaha wa kodi kwa muda wa mwaka mmoja. Sifa ya saba, bajeti hii inajali sekta binafsi kwa 70%. Sifa ya nane, bajeti hii imejali ajira binafsi zikiwemo za vijana ambao ni watengenezaji wa maudhui mitandao kwa kuwapunguzia ushuru. Sifa ya tisa, bajeti hii inawajali wananchi wote wakiwemo wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Sifa ya 10, bajeti hii imeongezeka kwa 10% ukilinganisha na bajeti hii ambayo tunakwenda kuimaliza. Sifa ya 11, bajeti hii ni ya wananchi. Kwa nini nasema bajeti hii ni ya wananchi? Ni kwa sababu bajeti hii ya mwaka 2026/27 ni ya trilioni 62.33. Mapato yanayotarajiwa kukusanywa ni trilioni 46.76.
Mapato ya kodi ni trilioni 76.99. Mapato ya serikali za mitaa ni trilioni 2.97. Washirika wa maendeleo ni bilioni 563.1 tu. Hii bajeti ni ya wananchi. Ndugu zangu wananchi na waheshimiwa wabunge, yajayo yanafurahisha. Tuna kila sababu waheshimiwa wabunge kuiunga mkono bajeti hii kwa kishindo bila kusita. 12, bajeti hii ni bajeti inayochochea mageuzi ya kiuchumi, hasa ujenzi wa viwanda na kuwa na taifa linalojitegemea. 13, bajeti hii kwa kuweka mapendekezo mapya ya kodi itakwenda kujibu maswali na kukidhi kiu ya wananchi, wafanyabiashara na wawekezaji kwa kuweka sera zinazochochea uwekezaji, uzalishaji na kulinda viwanda, na hivyo kuchangia katika kufikia malengo ya dira ya maendeleo ya mwaka 2020-50. Maboresho haya yote yanakwenda kukuza uchumi, kuongeza fursa za ajira na kuimarisha usimamizi, ukusanyaji wa mapato ya ndani na kudhibiti upotevu wa mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema baadhi ya sifa nzuri ya bajeti hii, naomba kutoa ushauri kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais akiwa kinara namba 1 wa Tanzania na Afrika na dunia wa nishati safi ya kupikia na mwana mazingira namba 1, tunaipongeza sana serikali kwa kuwajali wananchi na hususan wanawake ambao hutumia muda mwingi jikoni pamoja na wasichana. Serikali kwa nia yake njema ili kuhakikisha malengo ya mkakati wa nishati safi ya kupikia ikiwemo lengo la kufikia 80% ya Watanzania mwaka 2034 wao wanatumia nishati safi ya kupikia, bajeti hii imeweka msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani la uingizaji wa malighafi zinazotumika kutengeneza mitungi ya gesi, na hii inasaidia kuwa na bei rafiki ya gesi. Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye mita janja za gesi na mitungi za gesi ya mitungi ya kupikia, yani LPG smart meters zinazoingizwa nchini, msamaha husika utatolewa kwa wasambazaji wa gesi. Hatua hizi zitasaidia kuongeza watumiaji wa nishati safi ya kupikia na hivyo kulinda afya ya kina mama, kukuza uchumi, kutunza mazingira na kukuza taaluma. Ushauri wangu kwa serikali, ninashauri kwanza, elimu ya nishati safi ya kupikia iendelee kutolewa kwa mapana na hususan vijijini. Serikali iendelee kuweka mazingira mazuri ya wezeshi kwa sekta binafsi, hususan wafanyabiashara, ili waweze kufungua vituo vingi vya kurefill gesi na hasa vijijini ili waweze kupatikana kwa urahisi. Na 3, majiko banifu ya uzalishaji wake uongezeke ili yaweze kupatikana kwa urahisi na hasa vijijini. Tunashuhudia REA wamekwishaanza mpango huu, tunaomba sasa wapanue wigo. Lakini na 4, majiko ya umeme ambayo yanatumia umeme kidogo yaongeze upatikanaji wake na hasa vijijini, kwa sababu sasa hivi umeme tunao vijiji vyote, vitongoji vyote. Sasa hivi ni taa na mwanga tu katika vijiji vyetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri mwingine katika mikopo ya 10%, tunaipongeza sana serikali kwa kuendelea kutenga 10% ya mapato ya serikali za mitaa kwa ajili ya kuwawezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na 5% ambayo itatumika kwa ajili ya uwekezaji kwenye miradi ya ujenzi na maboresho ya masoko na maeneo ya biashara na ujasiriamali ili kuongeza fursa za ajira. Naomba kushauri yafuatayo. Katika maboresho ya masoko na maeneo ya biashara, na shauri yatengwe maeneo ya kunyonyeshea watoto kwa kina mama wafanya biashara, na pia maeneo ya kuwatunzia na kuchezea watoto, ili mama mfanya biashara huyu na hususan mama wa Tabora aweze kupata utulivu katika kufanya biashara zake, na itasaidia kuongeza kipato. Elimu ya fedha iendelee kutolewa, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa wanufaika na hususani wa vijijini, na pia mafunzo ya ujasiriamali yaendelee kutolewa kwa wanawake na hususani wanawake wa mkoa wa Tabora.
Mikopo inayotolewa ihakikishe inawanufaika walengwa ili urejeshaji wake ufanyike vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iendelee kutenga fedha za utunzaji wa mazingira ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo mafuriko, joto kali, mvua kupita kiasi, ukame na magonjwa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda kuniishia, naomba kuunga mkono hoja kwa 100%. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii. Asante. Nimtaje Mheshimiwa Khadija Hassan Aboud, atafuatana Mheshimiwa Jaffaeli Masanja Lufungija. Mheshimiwa Lucy Edward Mwakyembe ajiandae. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa hii nafasi.